Wakazi wa kijiji cha Mwakiage, Kitutu, Chache, Kusini, kaunti ya Kisii wameandamana leo asubuhi kufuatia hali mbaya ya barabara katika eneo hilo. Wenyeji hao wanasema kuwa wataanza kujukumika kuhakikisha kwamba wamechangisha fedha za kukarabati barabara hiyo. Crispin Otieno anaarifu zaidi. Ndivyo hali ilivyokuwa katika kijiji cha Mwakiage, Kitutu, Chache, Kusini, kaunti ya Kisii. Wenyeji wakimiminika barabarani kulalamikia hali mbaya ya barabara hiyo, licha ya ahadi za kila mara kutoka kwa viongozi. Tunataka kuandamana, tumeandamana kwa ajili ya hii barabara, imetusumbua tangu ukoloni mpaka sasa, haijawahi undwa, haijawahi tengenezwa. Wanakuja, wanatengeneza tu, wanalima tu, wanaacha, wanaenda. Pesa samara msikitoka, wanakura. Kuletewa matafari, mjanga, gari ipiti. Tumezumbuka, viatu imeharibika. MC hata sikujui, na mimi nimeishi hapa 23 years. Please, tunahitaji wamama waende mtoni safely. Tunahitaji barabara itengenezwe soon as possible. Leo hii wakiamua kupanda migomba ya ndizi barabarani kuelezea ghadhabu zao, kwani shughuli za usafiri pia ikiwa kizungumkuti hapa. Kwa sasa wakianzisha mchakato wa kukusanya fedha za ukarabati wa barabara angalau kurahisisha shughuli mbalimbali za wananchi hapa. Tunataka kuchanga tununue maramu, tuanze kuweka hii barabara, na mtamini yeyote ambaye anataka kutusaidia atokae mahali popote, akuje hapa atusaidie kuanzia wiki ijayo tuanze kuweka hiyo maramu, ili na sisi tupate mapito mahali tunapita, kwa sababu mtu akifa hapa tunabeba. Our governor, please you intervene, kwa sababu ni kama MC ameshindwa na kazi yake ya oversight. Sasa governor, tunataka uintervene hii barabara yetu, at least na sisi wamama wenye wanaenda sokoni ndio wanatuletea at least chakula tunapata tunakula, ama namna gani? Yeah. We are just organizing ourselves to maintain this road. As from next week, we as villagers, we will come together and make sure that this road is being organized to be finished. Haki yetu! Haki yetu! Ndivyo hali ilivyo katika kijiji hiki, huku wenyeji hapa waliojawa na ghadhabu wakizidi kushtumu baadhi ya viongozi wao kwa kutotimiza ahadi walioitoa nyakati za uchaguzi. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa kijiji cha Mwakiage, maeneo ya Kitutu, Chache, Kusini, kaunti.